scatters. Now ask your neighbor, are you a gatherer? Or a scatterer? Unajua kule kwa ile historia ya Hottentots, Hottentots ni Hottentots. Kulikuwa tulisoma mambo ya hunters and gatherers. There were hunters and gatherers. Wawindaji na wakusanyaji. Hunters and gatherers. Now we have been called. Sisi tumeitwa. Not to be scatterers. Sio watu wa kutawanya. But to be what? Gatherers. Tell your neighbor, you are a gatherer for the kingdom of God and not a scatterer. I'm not a scatterer. You know there are people, and I say this with a lot of joy, I don't say with a lot of joy, I say it with a lot of shame, who wait in the church for new people to come to church, and before the service they say, what are you? Who are you? The next time that person you do not see. There are people who stay in churches. Mbuzi wakijaribu kuja kukula chumvi wanafanya nini? Mbuzi inatoroka. Lakini chumvi haikuli. Haikuli chumvi. Hata nyasi haikuli. Lakini haiwezi ruhusu. Mbuzi wakule. Mbuzi wakule. Sababu, number one, there are people without
kipawa ya kutawala. They wait for those who come. Wanakuja wale wanakuja. And then they scatter them. Na wanawatawanya. People start very well, they are ushering. Watu wanaanza vizuri wanafanya ushering. And then there is a seed of death among them, and within a short time the people are discouraged. Lakini kuna mbegu ya mauti ndani yao, kwa hivyo kwa muda mfupi watu wanatawanyika. Everybody stand up. Kila mtu simama. Sasa wale scatterers mambo yao kuisha. Simama. Lift up your voice. Say in the name of Jesus. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Today. Today. Upon this anointing. Upon this anointing. Every scatterer. Every scatterer. In the house of worship. In the house of worship. Be scattered. Be scattered. Be scattered. In the name of the Lord Jesus. Amen. Scatter them. Scatter them. We scatter you. We scatter every scatterer. We scatter every scatterer. We scatter. Amen. In Jesus' name, somebody say amen. Amen. We want to buy a spirit that brings detonation in the house of God, and it is called spiritual witchcraft. Roho ambayo inalete kutokuwa katika nyumba ya Mungu na inaitwa roho ya uchawi. Remember, disobedience is like witchcraft. It's like divination. And disobedience is like witchcraft. Sasa kumbuka ya kwamba kutotii ni kama roho ya uganguzi. Na kutotii kuasi ni kama roho ya uchawi. Lift up your hand. Say in the name of Jesus. In the name of Jesus. And by the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Spirit of spiritual witchcraft. Spirit of spiritual witchcraft. Intended to be witch. Intended to be witch. Church, house of worship and healing. House of worship and healing. Right now. Amen. The third one is called the spirit of compromise. When we compromise in the world, it becomes very hard for us to tell people to come to the house of God. Hiyo ingine inaitwa roho ya kukubaliana. Unapokubaliana na ulimwengu, inakuwa ngumu kuambia watu wakuje kwa ufasi. Some of you cannot tell people to come to church because they will wonder. Hiyo kanisa unaendaga, kale inakuwa namna gani? Ikiwa wewe kule kija hatujui umeokoka. Naishi hivyo. Tutakuja kanisani tukuone. Sasa aje tutakuja aje. So you don't want to tell people to go where you worship because you are not an example where you live in your village. Utaki watu waingie kwa hii kanisa kwa sababu wewe sio mfano. Kule unaishi unaishi. Lift up your hands. Say spirit of compromise. Spirit of compromise. Hiyo mumeomba pole pole. Pole pole sijui kwa nini. Hiyo mumeomba pole pole. Kwani mko ndani? Sasa wekeni nguvu, wekeni nguvu. Lift up your hand. Say spirit of evil compromise. Jesus a clap of you. I say lift up your hands and give Jesus a clap of you. Yes. Amen and amen. Amen. Now, come to somebody, tell them it is your duty. Mwambie mtu ni jukumu lako. To give birth. Kusaa. Kusaa. Si tuliambiwaje? Sisi ni kondoo. Kondoo. Wazizi. La Bwana. Let me clear. Wacha niweke hiyo kitu vile inapaswa ikae. Wewe sio kondoo. Tuongee ukweli. Wewe ni mtu.
Ambia mwenzako mimi si kondoo. Mwambie mimi ni mtu. Lakini mwambie mimi ni kondoo wa zizi la Yesu. That's when you need to put clear. Because sisi si kondoo, sisi ni watu. But the scripture calls us, we are the sheep of the sheepfold of Jesus. Bebo kitoka hapa mtu asipite kondoo. Wewe si kondoo. Wewe si kondoo. Wewe ni kondoo wa zizi la Yesu. That is the whole truth. Hiyo ndio ukweli. Amen. Amen. Agamu unanisikia? Agamu uko na mimi? Senior father, you know I like theology. I'm a theologian and I'm a preacher. I like balanced doctrine and balanced gospel. I'm very careful. Na inapofika mambo ya itikadi na nini, huwezi pata Pastor Gekwa. I am very good. Sawa. Hiyo najipigia debe. Kabisa. 100 over 100. Hiyo najipigia debe. But I don't need your approval for that. Hiyo najipigia mtiani nilipita zamani. Yes. Because the same God who told me to go and preach the word, he told me that I will teach you. Nakufunza aliniambia nitakufunza. He teaches me. Ananifunza. Yeah. How many are with me? But now the truth be told. Sasa ukweli uambiwe. Me am a pastor. Mimi ni mchungaji. Naitwa I am called a shepherd. Wewe ni mchungaji. Under the sheep shepherd Jesus. Chini ya mchungaji mkuu Yesu. Mchungaji hazaagi kondoo. Kondoo. Kondoo ni zouza. Usaani. Yu, wenda.